Umbwa paka au mbwa paka nauza? Umbwa paka, umbwa paka, umbwa paka. Eh, hey, hodi. Hodi kwa? Eh, hey, hodi. Ah, yezi yezi. Eh, hey. Ah, nianje. Ah, niko na biashara hapa, niko nataka uniokolee. Hey. Nauza paka. Nauza paka. Eh. Hey. Umeona huko kumeandikwa? Hapana, acha kuongea hivyo bana. Hey. Ni biashara tu nimeanza nauza paka. Paka? Eh. Hey. Na nini ingine? Umbwa saizi imeisha. Hmm. Nabakisha tu paka. Eh. Hey. Hey, nauza baketi moja 100. Lakini huko hakuna vanya. Hapana, unajua unadumu ikuwa kaa peti bwana. Itakula nini? Eh? Au inakuja na huni? Hapana, si inaenda jioni kwa mchana kichaka jioni inakuja. Oh. Ah, nyinyi uko leo? Kwani kwako hakuna kichaka? Hapana, nene zinyo kabla nauza mzuri. Baka ni moja 100 hapa. Alafu? Eh. Mm. Unanunua paka bwana? Sinunui atoka. Hapana, paka inanunuliwa kwa na wachawi. Hapana. Mfunda sana. Paka kwa dili. Aya, bro ni yoko leo. Paka uwe sibebe, hebu ni yoko. Paka bana, ay, ziku wabo bana, ziku wana nijia. Paka uwe sibebe, nako ni yoko leo bana, ni yoko leo. Ni paka ti moja ni mia. Ati paka ti. Ni yoko leo bana. Ui, ni yoko leo. Aya, wazi. Ano kija? Aya. Ah, uko tu hapa? Eh, niko tu hapa. Oh, sasa, sasa. Hey, muli kwa ni vita. Ano mela? Ni paka. Paka. Ay, bro, ay, kwa ni vita, bro. Ati vita? Ay, bro, kwa ni vita. Paka, kwa Ayabana bro, ay kuzi hizi ni biashara. Ayabana bro, sisi ay hizi ni biashara. Ayabana, ndio ukuja ay bro chunga. Ulipiga hodi. Ay bro. Ulipiga hodi. Ah, ulipiga hodi. Kokoni hizi kweli ilikuwa vita. Ay, kweli ilikuwa vita. Ndio ukala kupiga hodi. Ayabana, hizi ah chungu zilishika mguu ya tatu. Hey. Ay, kweli ilikuwa vita. Sasa amuka uende. Haraka. Sasa hivi ni maneno gani? Sasa hivi ni maneno gani?